Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Zai kwa kujiamini kabisa ameinama. Ameshika miguu, tusikilize itakuwaje sasa. Dakika 39 ya mchezo. Simba amepata penalty, Rasto Edward Nyoni. Kisha kutenga mpira ule. Umetumbukia chini ule. Haya, tusikilize itatokea nini sasa. Karudi nyuma hatua. Moja, mbili, tatu. Rasto Nyoni! Rasto Edward Nyoni. Rasto Edward Nyoni, dakika 39 ya mchezo. Anaiandikia Simba bao la kuongoza. Anaiandikia Simba bao la kuongoza. Ukiwa katika imaya yako, ukiwa katika makazi yako, jirani hawezi akapita akarusha ngumi na wewe ushindwe kurusha japo kofi. Kufa kwa mdomo mate utawanyika. Kufa kwa nyani miti uteleza. Simba moja, Platinum sifuri, Joe Thomas. Na Rasto Edward Nyoni, baada ya dakika 90 ama unaweza kusema dakika 45 za kipindi cha kwanza kule Zimbabwe, akuwa za FC Platinums leo hii. Rasto Edward Nyoni, dakika 39 ya mchezo, anarejesha Simba kwenye mzani ule, na sasa mzani umebalance bao ni moja kwa moja. Nani atakwenda kuibuka mshindi finali hii, unaweza kusema ya kuelekea hatua ya makundi, hicho ambacho watu wengi wanakisubiria. Woinda imeanza kujibu katika uwanja huu wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba baada ya kutengeneza nafasi nyingi kweli kweli za kuweza kupata mabao, wakati huu wanaipata nafasi ambayo wameitumia vizuri.